Mwongozo wa kujifunza Biblia, Novemba 19, siku ya Jumatano. Mada ya leo inasema shujaa mnyenyekevu. Orodha ndefu za majina ya maeneo ambazo zilikuwa alama kwenye mipaka ya maeneo yaliyotengwa kwa makabila ya Israeli zinafungwa na ripoti ya ugawaji wa ardhi kwa mashujaa wawili, Kalebu na Yoshua, wapelelezi wa kwanza. Kalebu alipokea urithi wake wa kwanza wakati Yoshua akipokea urithi wake wa mwisho. Hadi sasa, Yoshua alikuwa akigawanya ardhi kwa makabila ya Israeli. Sasa ni wakati wa watu wa Israeli kumtuza Yoshua urithi wake. Soma Yoshua 19 aya ya 49 hadi 51. Hii inamaanisha nini kwa ukweli kwamba yule kiongozi mkuu wa Israeli aliyeigawa nchi anakuja kupokea urithi wake mwishoni? Mji anaoupokea Yoshua ni Timnath Sera, jina linaloundwa na maneno mawili. Kwanza, Timnath linalotokana na kitenzi manah ambacho kinamaanisha kuhesabu au kugawia, na inamaanisha sehemu au eneo. Neno la pili linaweza kuwa linatokea kwenye kitenzi cha Kiebrania serak kinachomaanisha ziada au masazo. Linganisha na Kutoka 26 aya 12. Jina la mji wa Yoshua linaweza kutafsiriwa kama sehemu iliyosazwa au eneo lililobaki. Jina la mji ambao Yoshua aliuchagua kutokana na sehemu zilizokuwa zimebaki linashuhudia uungwana wa kitabia wa kiongozi wa pili wa Israeli. Kwanza kabisa, alisubiri hadi watu wote walipokuwa wamepokea sehemu yao. Kisha Yoshua hakuchagua mojawapo kati ya maeneo yaliyokuwa na wakazi wengi kwenye ile nchi au miji iliyovutia sana kwa urithi wake, bali mji wa wastani au pengine mabaki yake ili kuujenga kwa kazi ngumu. Linganisha na Yoshua 19 aya ya 50. Hata hivyo, Timnath Sera ulikuwa karibu na Shilo, karibu na hema takatifu, jambo linaloonyesha vipaumbele vya Yoshua vilipokuwa na ambapo moyo wake ulipofungwa. Bila shaka, baada ya taifa jipya lililozaliwa la Israeli kufikishwa kwenye nchi ya ahadi na kwa msaada wa Mungu kuhakikiwa kwa urithi wa kila kabila na jamaa, kusingekuwa na kizuizi kama Yoshua angetaka urithi wa kuvutia. Licha ya hivyo, Yoshua aliridhishwa na maisha ya kawaida au sahili yaliyolenga katika kile kilichokuwa muhimu zaidi. Hivyo akijumuisha sala iliyosemwa baadaye na Daudi, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo litafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Zaburi ya 27 aya 4. Ni mafundisho gani uwezayo kupata kwa ajili yako binafsi kuhusu mtazamo wa Yoshua? Unaweza kuyatumiaje kwako binafsi sasa? Mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia, leo ni Novemba 19, siku ya Jumatano, shujaa mnyenyekevu. Huo ndio mwisho wa tafakari ya mada hii siku ya leo. Mungu atubariki sote na karibu tena.